ndio mwanzo itabidi tuende places zile ambazo watoto wake huenda ama sana mwenyewe. At least watoto wake kituona ndo atamwambia. Usisahau deal ni kuwa tumfanya sana asikie wivu. Umekuja kufuata nini hapa wewe moyo? I'm here to see my babe. I am not your babe. Ah, si wewe. Ni mimi hapa. Excuse me? Toa usafiri. Mimi usafiri nao, lakini kwa masharti. Amina ni wachane na basi wangu. Ukikubali, nitampeleka babako hospitali. Lina hilo aliwezekana. Basi chagua, utaenda na Lina ama utabaki na mimi. Silence means yes. Almasi jo uwe na mina kupenda. Moyo wangu taridhika kwa nawe. Iwe faraha au shida tukumbiliane. Yote ni majaliwa yake Maulana. Almasi waniua uwa sana na uzuri wako. Sijaona mrembo zaidi yako kushinda wewe. Ila wakati natamani sana uwe karibu yangu. Ninapokukosa moyo waniuma, waniumiza. Moyo wangu umeingia mzima mzima kwa Stella. Najaribu kuukanya lakini moyo hautaki kusikia. Alafu mwanamume si vizuri kupenda mtu hivi. Itabidi nitafute kazi. Nianze kujitegemea. Maanake si vizuri kumtegemea ubaraza kila siku. I have to be independent. Abbas, karibu. Hey, umekuja kufuata nini kwangu? Mam, amekuja kusema ukweli. Huyu anajua ukweli gani bwana? Ukweli kuhusu Tim. Tim aliwaahidi pesa ili wakajipime. Okay. So Tim aliwalipa ili mkadanganyie matokeo sio? Ah, mimi siwezi kukudanganya. Ah, shut up. Kwanza wewe na huyo sadiki wako mtambulia patupu kwa sababu mimi Sofia si wapi hata nduru ya tundu. Umenisikia? Sikiza mam, sijajia pesa. Ikiwa pesa ndo una ndio kila kitu, mbona hazikukulia uhai wako? Ah. Kwa hivyo umekuja roho yangu sio? La mama. Analo alilokukia. Asa mbona hasemi? Una nini? Nimekuja kukwambia kwamba mimi ndio mtoto wako Ibrahim. Na niko tayari tuende tukapime DNA test. Eh, ndio ikufai nini? Na kama itajulikana kwamba mimi ndio mtoto wako Ibrahim, utamregesha figo yako. MJ mtoto wa Sofia. Ha? Hey, kwani Sofia na watoto wangapi? Timu nzima? Okay, yuweza kuwa yuko na watoto wengi lakini mimi ni mtoto wake. Na huyu timu yuko? Timu? Timu. Hi, sweetie. Jafar, I'm sorry. Najua nilikukosea sana na nilikudanganya katika mapenzi yetu. Ndio nimeamua kuwa nawe peke yake. Sitaki tena kujistress. I'm sorry, dear. I'm more sorry, my dear. More sorry? Kwa nini? Manake wakati ushapita sasa. Najua. Na ndio maana nimeamua kutulia. Utulivu huwa huletwa na kifo cha kitu.
sio uhai wake. Usiniambie nataka kufa. Sio mimi ndo nataka kufa Benta. Basi nani nataka kufa? Ni mapenzi yetu. Mapenzi yetu? Yes. Mapenzi yetu haizi kufa. Na ndo mwezi na nawiri. Benta, kuna yeye mwenye ninampenda. Na mimi nampenda zaidi hata kuliko wewe mwenyewe. Kwa hivyo Stella hakuwa rafiki tu. Jafar lazima unipende. Na hauwezi kubalisha mgogoro kwa katika timu na baraza. La sivyo utapambana na Shoka. Huyo Shoka ni nani? Ukitaka kumjua Shoka, endelea kumuona Stella. Kuondokea nini chatu? Ujini melala sana hapa, Shoka, nafikiri baraza litufamia katukia kibugizi na maana tumelala. Maki hata siyele, ndo mini na mkasai kama hivyo wewe. Baraza? Baraza huyu baraza? Kwani wajua baraza wangapi, Shoka? Ah! Yani baraza miamua kutuaktia sisi? Hapo ndo mina shangani siyele kwa nini baraza za tufanya sisi hivi baraza. Oje, na sisi tabidi tumuaktie one day, one time. Mbona unafanya nini kwa ofisi yangu wewe? Eh? Wewe, wafikiri naweza kuwa namfuata nani? Sina kufuata wewe. Ama mimi ni komba mwiko nifuate makaratasi hapa. Wewe ni wedding reject. Unatafutia nini? Unakuwa nani? Natapakao kwa magazeti yote na kila pembe ya nchi. Ama ni uongo huu? Haya sio alionileta. Nimekuja tuzungumze kuhusu watoto wetu. Washakuwa wakubwa sasa na ni muhimu tuketi nao tuzungumze mambo muhimu kama familia. Tutazungumza tutasaidia nini? Sofia shageuza usia wake. Anje. Mhm. Unaenda kwa Sofia na kuhitaji. Saa hizi ama baadaye? Sasa hivi. Basi nampata hiyo chokora hizi makaratasi hiyo fungua draw. Ha? Hiyo chokora vitu vyako? Huyu kijana. Sijui alikuwa anatafuta nini? Duniani kuna watu wamezaliwa na bahati. Na wengine wanaishi kwa bahati za wenzao. Yaani hiki KMJ kimewavuruga watu mpaka wameamini kuwa yeye ndiye alotoa figo ili hali hakutoa hata ukucha. Lakini watu wamemwamini. Ah, mabaya ndio achekwayo kweli. Kuna kitu. Na kama ni nyota peke yake, ah, basi ana nyota kali sana huyu mtoto. Mimi sina muda wa kupoteza hapa. Nataka mtafuta huyu MJ anambia alikuwa chokora nini kwa droo zangu. Sawa. Lakini wewe sio unajua bado nakupenda. Unapenda vipi? Na juzi tu ulikuwa kona OCS mpaka mkapanga harusi. Nani? Mimi? Yeye mwenyewe alichukuliwa na ule Abida rafiki yangu. Tim, mimi na wewe wajua mapenzi yetu ni ya kutoka kitambo. Alikuacha. Two blind lovebirds. Nina, unalo la kusema, sema. Sasa mam, huyu ndo kifuta machozi ama hivi ndo wafanya wanaume? Mheshimu sana mamako. Kisha uniheshimu na mimi pia. Sofia aliingilia penzi letu. Kini mina mamako, badu tuwapendana. Sounds miraculous. Hakuna cha miraculous hapa. Uo ndo ukweli.
Sasa unawezaje kusema kuwa unampenda mamangu? Yet at the same time ulimpatia Lina ujauzito. Mayo mimba ya Lina ilikuwa ni miraculous baby. Mtoto asema nini lakini? Nani alimpatia Lina ujauzito? Mbona mmeongozana rafiki yangu uko wapi? Shikamoo baba. Marahaba. Hai. Waendeleaje babako? Babake hajambo. Lakini hajambo yeye ya Kiswahili ndugu. Hayo jambo ya kizungu iko vipi? Baba amezuri hospitali. Yale maradhi yake akili amemrudia. Ah, poleni poleni jamani. Na pia mzee Sadiq. Ndio tuleta hapa kwa kuna jambo muhimu sana ndio tukofanya mpaka tukio. Bila shaka ni muhimu msinge toka huko mkafika nalo hapa. Ni lipi hilo? Ni wewe kumshawishia basi aje ampose Amina haraka iwezekanavyo. Kwa sababu gani basi? Yule mje awachane na huyo Amina asimsumbue. MJ achane na Amina. Kusema la ukweli hilo jambo halitawezekana. Hiyo ni kesi ngumu ambayo hata Queen Elizabeth kisha ingemshinda. Jameni. Ruhusa kwa herini. Kwa herini jameni. Ma, simu yako. Anataka nini huyu lakini? Niko busy mpigie timu. Huyu naye ananipigia ataka kuniambia nini? Sema. Uko busy? Nilikuwa nataka tuonane tuzungumze. Sasa vijijini watu watakosaje kuwa busy? Wataka tuzungumzie kuhusu nini? Tuzungumzie kuhusu Ibra Sadiq mfalme tuliyemzaa. Kwa hivyo ukifika town nipigie tuonane. Sasa Sofia huwa unanitatiza. Hivi sasa kila mtu anataka kuwa Ibra. Wataka tuzungumzie Ibra yupi wewe? Ma, eti Ibra mliyemzaa? Wewe. Hebu niondoke hapa. Maswali tu. Huyu Sofia ananitatiza. Nilipomwambia Abbas ndio Ibra, yeye alisema MJ ndio Ibra. Sasa anataka tuzungumzie Ibra yupi? Ibra MJ ama Ibra Abbas? Amina. Hivi tangu babako augue kile kichaa chake, umefanya nini haswa kuthibitisha kwamba kujua vile vitu vyake viko salama? Mama, huku ni kijijini hakuna wezi. Na isitoshe baba ni imamu, na anataibia imamu. Amina wanchekesha. Siye mje alikuja akakuiba kwenye nyumba hii? Sitaki kusikia jina leo jambazi hapa. Ingekuwa siye baba angekuwa Nkapa lakini patia mawaidha. Haya yote majaliwa ya Mungu, basi nipe hili jawabu langu. Swali lako haswa ni lipi? Nimekuuliza kuhusu vyeti vyake. Sasa baba ana mali gani ambao paka itishwe vyeti? Labda hichi kijishamba chake na mali vitu vya dhahabu vya marehemu mamangu. Hivyo ndio vitu vyake vya thamani hata kama ni robo eka ya shamba. Hata kama ni robo eka ya shamba, uliviweka wapi? Niliviweka mali salama kwa sanduku la baba. Natumaini hapo kwa mali salama. Sasa mimi na wasiwasi wa kwamba Bakari inaweza zuiliwa hospitali siku nyingi, tukaweza angalau kuuza kitu kimoja pale ndani ili tupate kumuuguzia Bakari. Kwa hivyo wataka tuuze shamba la baba? Sio kwa kuuza shamba la baba. Nataka tuende kwa ofisi ya landi kule mjini. Tukathibitisha kama kweli vile vyetu viko sawa ama pengine viko fake. Ili tukitaka kujisaidia na tutaka hata kuomba loan tupate. Sasa mimi nisemeje hapo? Shoka. Yaani kwa nini kile tukipanga dili na tuendea mrama? Unafikiria kwa sababu gani? Sijui lakini ni kama ambaye yani hatujahitimu kufanya tena dili kubwa kubwa. Naonelea labda turudi kule kwenye kazi za mikono kule ili tupate more experience. Hapana Shoka. Lazima tufaulu. Lazima tuwe matajiri Shoka. Ama tufe tujaribu kwa matajiri. Lakini kuna mtu mmoja mimi najua tujamgusa kisawasawa. Leo tutamtingisha vizuri, tutatoboa Shoka. Na ni nani? Nani ambaye tujamjaribu?
Chato, hebu niambie ni nani? Kwa sababu kama ni baraza, tuliudunda. Slai hali kadhalika. Ama sema nani, timu nini? Wangu wa nguvu. Vipi mpenzi? Halo, uko? Salamu basi. Salamu za nini na watu wana stress zao? Unakuuliza uko wapi? Niko hapa mjini hapa mishemishe kiasi. Okay, sawa basi. Tukutane ile maskani tulikutana nilipotoroka. Napapata pale. Basi njoo mimi nakungojea. Hapo. Ni mgana tena wao shoka. Ni mwangu la kaida bana, ameniambia tukaonane mahali. Shoka wewe mapenzi mlianza lini mapenzi wewe? Mambo yanaenda kibadilika ndugu yangu. Unajua nakutana na demu wako Benta. Ni baraza la balansi yangu. Yaani ushoka nitamuua kisha nimtekenyara Benta nifanye sex life wangu. Sofia, ni hata sielewi ya mazungumzo yetu yanaelekea wapi. Nilikurai siku nyingi sana ukubali kuwa Abasi mtoto wako. Hukunisikia, ukamsikiza ule konmani wako, eh? Watu wote wanajua MJ ni mwanangu. Na sitaki aibu ya kwamba mimi nilikosea. Aibu ulileta wewe mwenyewe. Mtu akutolee figo kisha mpuuze tu hivi hivi. Sasa watakaje? Niambie, uniweke wazi. Abasa alikuja kwangu, akaniambia nitakwenda fanywa DNA. Hiyo ni sawa. Mimi nataka tumalizane na hili swala once and for all. Na hiyo mimi ndio hofu yangu kubwa. Wasiwasi wako nini wewe? Wacha watu walizungumzie. Lakini kuna jambo kubwa zaidi kuliko hili la mama kukata mtoto wake. Ebu, acha aibu ndogo ndogo. Juu kama hapa tuko public. Yani nko hayo mama. Oja mimi tangu siku ile bado sitakusahau. Nakutamani kama alua. Basi kama unitamani, naomba uniondolee shida fulani, alafu nitajua la kufanya. Mention it. Your wish is my command. Kuna demo atakutenganisha na chali yangu. Sikiliza. Hakuna demo anaweza kutenganisha baina mimi na wewe. Never. Si wewe. Niko na chali yetu Jafar, anani George na demu yetu Stella. Nataka umfanyizie yo Stella. Hata kama utoko nao chatu, akitoka asitamani mwanamume wa mtu. Hiyo itakuwa gazaba. Yaani mimi nitekenyara msichana kwa sababu ya jamaa. Sipotani basi nimfanyizie huyo jamaa. Udemu ana makosa? Ukimfanyizie huyo jamaa mimi na wewe kwisha. Ustela patikana wapi? Nitakutumia picha yake WhatsApp. Alafu na pale anapatikana. Tutachat sawa. Tofanyizia wote wawili. Mwanzo huyo jamaa huyo. Si nakwambia ukae. Hii ndo mara mwisho mimi kukuletea juice. Siku nyingine utakwenda kupata mwenyewe. Mambo madogo tu haya. Siku zingine ukitaka payment kusave, nitakusave tu. Wanaume wenye maneno matamu ndio huwa ni ma player. Kwa nini unajui kwamba kuwa player ndo fashion squeeze? Watakuniambia wanaume wote tukiwa kama madonge ya barafu asiokuwa na hisia, ulimwengu utakuwa vipi? Yaani unajaribu upuzi wako kwa msichana wangu wa kazi. Wewe kweli ni mtoto wa Sofia? Shikamo. Shikamo yako kaa nayo. Na wewe tafuta ma houseboy class yako. Sio lover boy kama huyo. Haya nenda kazini. Samani nilikuwa nimekuja kumwangalia mama sijui kama nimempata. Ulikuwa fanya nini ofisini kwangu shana alipokupata? Nilikuwa natafuta files.
ndio wewe ndo kazi uze container umuzie chatu. Mimi siogopi maneno ya watu Sadiki. Lakini Abasi alisema majibu yakitokea kwamba yeye ndio Ibra, basi anataka mimi niregeshe figo yake. Wewe mwenyewe unajua wazi mimi bila figo ni maiti. Yaani Abasi alikwambia hivyo? Ha, sasa unaona. Kibri ya mama ndio ambayo amerithi mtoto. Sofia, sasa utajipanga. Okay. Kwa hivyo unataka Abasi aniue, sio? Sikusema akuue mimi, atakuwa vipi? Abasi si Ibra na DNA haijafanyika, wasiwasi wako uko wapi? Sofia, malipo ni hapa hapa duniani. Mbinguni ni hesabu. Sasa katika wili yangu nataka kuongezea Ibra Sadiki Mfalme awe mrithi wangu. Lakini lazima nithibitishe mwanangu ni nani. Na figo siregeshi. Kwani usadike na friha ni matani? Stop it, Tim. Yani kila kitu kwako ni vita. Watu wengine wanafahamu justice hapa. Na wewe, can't you see that you're not welcomed in this house? Kama mama hayuko, don't come. Ah, hapa ni pa mamangu. Mimi nitakuja tu wakati wote ninaotaka. Mimi mwanionea wivu tu. NJ, unatafuta kukufa na bado hujapona. Do this. Kabla hujaenda, mpelekea Amina hii message. Mwambie achane na basi wangu. Umesikia? So what do you want? Umeconfess kwa mkono wako mwenyewe kuwa ulimuua Mr. Anderson, Ghost na mama Kebob ambaye yuko nyuma yako. Lazima tu discuss leo. Tomorrow may be too late. Ni kuhusu nini? Ibrahim.